sana Daktari Pius Steven Chaya kwa mchango wako. Sasa namuita Mheshimiwa Kondesta Michael Sichawe aweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi. Kwa ajili ya muda, ninaipongeza serikali pamoja na viongozi wote wa wizara. Mchango wangu mimi utajielekeza kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, fourth industrial revolution, nikimaanisha nataka kuongelea teknolojia ya blockchain. Lakini kabla nijielekeze kwenye mchango wangu, naomba nitaje baadhi ya maeneo kwenye jimbo langu ambayo hakuna mawasiliano ya simu. Kata ya Mkomba yote, especially kwenye kijiji cha Ntungwa, kijiji cha Mfuto, Isunda, Lwasho, kata yote ya Kapela na vijiji vyake, Lwatwe, Ntangwa, Tungwa, Mangula, pamoja na vijiji vingine kata Ivuna, Kamsamba na Chilulumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuchangia kwenye blockchain, nataka kuongelea kwenye ile eneo ambalo angalau benki kuu yetu imeshaanza kuruhusu mazungumzo na baadhi ya vijana wa Tanzania ambao wanafanya kazi kwenye hii teknolojia. Nataka niseme toka teknolojia hii imeingia kwenye mapinduzi haya nne ya viwanda, zaidi ya vijana wa Tanzania milioni moja, pamoja kwamba sio rasmi, wanajishughulisha na biashara hii. Na kwa miaka minne au mitano ambayo imepita, zaidi ya bilioni 300 za Kitanzania zimeshafanyiwa transaction. Lakini unaweza kuona hakuna namna nzuri ambayo serikali imeweka ili kuendelea kuregulate hizi transaction ili iweze kuzichukulia kodi, lakini pia ili kuilazimisha hii sekta na tuweze tufahamu, tupate takwimu kwamba ni Watanzania wangapi ambao wanajihusisha na hii teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hii Central Bank Digital Currency, nataka nirejee waraka mmoja ambao umepita kama wiki mbili benki kuu alitoa, ambao ulikuwa unasema hivi: Minister Nchemba welcomes discussion on CBDC and crypto asset. Minister for Finance and Planning Dr. Mwigulu Nchemba has challenged an international conference on central bank digital currencies and crypto assets to come up with a clear guidance and whatever countries should regulate or supervise crypto assets or discourage their use. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema kwamba hapo wanasema waweza waone namna nzuri ambayo wanaweza wakaregulate au wakaamua kuidiscourage. Nataka kusema ni ngumu sana kama serikali kupitia wizara hii ambayo inasimamia swala hili, kama hawataruhusu kutengeneza chombo maalum ambacho watawaita vijana wa Kitanzania ambao wanauelewa, waweze kuwashauri, waweze kuwasaidia, ndipo ambapo watakuja na njia nzuri ya kuweza kuwasaidia namna ya kuregulate kuwepo kwa hii benki ya hii CBDC. Yani tupate central bank ambayo itajishughulisha na mambo ya digital currencies. Itakuwa ngumu kwa sababu gani? Kwa sababu hoja ya CBDC huko duniani ni kuwepo kwa Bitcoin. Yani ni kuwepo kwa zile digital currencies. Hoja na idea na concept ambayo iko kwenye blockchain, ambayo iko kwenye digital currency, especially kwenye Bitcoin, ndio ambayo huko duniani iliibua hii CBDC. Sasa itakuwa ngumu sana kuiregulate na kuipokea hii idea ikiwa kama tu kwanza serikali haijawahi kumiliki hata coin exchange yoyote. Hapa tunapoongea hakuna, sidhani kama serikali wanajua kuna kitu kinaitwa Binance, kuna kitu kinaitwa Lemitano, local Bitcoin. Tulitamani kuona angalau kuwe hata na coin exchange yoyote ya majaribio ambayo serikali imefanya, vijana wa Kitanzania wana practice na wana regulate. Sasa hatujawahi kuregulate. Unafikiri benki kuu wataichukulia ina namna gani? Ushauri wangu kwenye wizara hii, ninaomba mtoe room, unda task force yako, ita vijana wa Kitanzania wakupe ushauri. Hatupotezi chochote kama tutakubali kujifunza. Naomba nitolee mfano. Mimi nikiwa form 2 mwaka 2004 tulikuwa tunafundishwa, kama sio form 2 form 3, kuna topic moja ilikuwa inasema globalization. Tulikuwa tunaambiwa dunia kiganjani. At that time kulikuwa hakuna smartphone. Unaposema dunia kiganjani tulikuwa hatujui tutamaanisha nini dunia kiganjani. Lakini sasa hivi tuna practice dunia kiganjani. Bili tunalipia kwenye kiganja. Bunge tunaendesha kwenye kiganja. Habari ni kwenye kiganja. Kwa hiyo hata hili jambo, ili CBDC iweze kufanya kazi, ni lazima kwanza serikali iruhusu vijana wa Kitanzania, ni lazima serikali iwekeze, iweze kuleta coin exchange, serikali ifungue wallet, ifanye majaribio. Kama ambavyo tunaweza tukasema hatuna vita jeshini, lakini tunatengeneza mabomu kwa kujihami tu kwamba likitokea lolote tufanye. Kwa tungeza kufanya mazoezi. Mfano mzuri, Rais wa Salvador ambaye anaitwa Naibu Bukini,
tarehe 17 mwezi wa 5 Jumanne hii ya wiki hii ambayo tulionayo, aliitisha mataifa 44 duniani, akiziita baadhi ya benki kuu kwenye mataifa mbalimbali, lakini akiziita na baadhi ya taasisi za kifedha kwenda kushiriki. Akaunti yake ya Twitter iko verified, wataalamu wanaweza wakamtembelea wakaona pale. Unaweza ukatembelea peji yake waziri ukaona alichokifanya na majadiliano yote aliyofanya. Rais huyu aliziita nchi mbalimbali, Zambia ilikuwepo, Mauritius ilikuwepo, Bangladesh, Mozambique, Morocco, Sierra Leone, Senegal, Nigeria, Jordan, Egypt na nchi mbalimbali. Kwa nini sisi nchi yetu hakutokea hata mwakilishi hata mmoja? Tunapoteza hela nyingi sana. Sasa hivi tunaendelea kulalamika, tunasema kwamba ajira ni ngumu kwa Tanzania. Ni kweli ajira ni ngumu. Na tukiwa hapa bungeni tunalalamika kila wakati kwamba mfumo wetu wa elimu hausapoti watu kujiajiri. Lakini tunashindwa kuendana na teknolojia. Dakika moja ya mheshimiwa mwenyekiti kwa dada. Asante sana mheshimiwa kondesta. Na teknolojia tulionayo ili iweze kuajiri vijana wengi wa Kitanzania na kupoteza mapato. Wito wangu kwa serikali kwenye bajeti hii, unda chombo kwenye wizara yako mheshimiwa na waziri Nape ili vijana wa Kitanzania waweze kukushauri na tuweze kuitumia vizuri blockchain technology. Naunga mkono hoja. Asante sana kwa mchango wako wa kuzungumzia vijana kwenye nchi yetu. Mchangia jetu wa mwisho utakuwa ni tengeneza mazingira mazuri ya kwenda huko. Tunapojadili leo maendeleo ya sayansi na teknolojia vizuri, tuone namna ambavyo sekta ya habari inasaidia jamii zetu kuziona fursa kwenye mabadiliko hayo. Hayakwepeki. Tunaweza kujidanganya kwamba tunaweza kusubiri, lakini tukisubiri tutalazimika kwenda wakati hatuko tayari. Ni wakati muafaka tasnia ya habari iziandae jamii zetu kuziona fursa kwenye mabadiliko ya sayansi na teknolojia, tunakokwenda. Leo hapa nchini kuna mjadala mkubwa wa vitu kama cryptocurrencies, mifumo hii ya kulipa kielektroniki na mingine. Kwa hali ya kawaida wako watu wanaogopa sana kwenda. Na inawezekana hata vyombo vyetu wanajiuliza tuende au tusiende. Ni wakati mzuri kwa wanahabari kufanya uchambuzi wa kutosha. Faida na hasara na namna ya kwenda. Tuisaidie jamii yetu. Tumepewa kalamu, tumepewa uwezo wa kuisaidia jamii yetu. Na mimi naamini kila mmoja akiamua